Napenda kusema hapa kwamba without blinking an eye, mimi nilikuwa mjumbe wa UDA. I have been instructions. I have been given permission by my president, by my party leader of UDA to support Wafula Wakoli for the position of senator for Bungoma County. Wakati chama ya Ford Kenya, wakati chama ya Ford Kenya iliungana na UDA, walikuwa na MOU na sisi. Kuna nafasi ya senator wa Ford Kenya kutoka Bungoma katika senate ya Nairobi huko. Tukichagua mwingine, hiyo nafasi itakuja kupotea.